Andaza, Rossi Maria de cabeça, tira o banco! Ana Patica, bom, lá que lá quando Leo Inter também tinha Leo, lá que nila pele msimu. Amesimcha, anamwekia Johnny Boko. Boko! Gol! David Yahya Bass, anafunga bao la pili kwa Azam jioni ya leo. Johnny Boko! Bao lake la pili katika mechi ya leo ni bao la tatu kwa Azam. Ni mashambulizi ambayo Yanga bado endelea kutafuta goli, lakini namna wanavyomalizia, umaliziaji wao mpaka sasa bado sio ule wa kushtukiza kusema karibu angepata goli, maana anapiga mpira ambayo haina nguvu sana kwa golikipa. Haya, peka Gedeus Kaseke, Kaseke! Hii ndio kusema rasmi sasa, mara baada ya kumaliza michuano ya kimataifa Yanga wanarudi kwenye ligi kuu. Na mapema tu dakika inakwenda ya 19 Yanga wanajipatia goli hilo la kuongoza, na ndio wamerudi sasa ligi kuu, na wamekaribishwa na African Lyon. Mashabiki wakiendelea kuanikiza na jumbe mbalimbali. Jamaa anakuambia bajaji ya udongo taijua mvua ikinyesha. Hilo ndilo goli. Kaseke alimtisha mlinda mlango Rostam, akapata mwanya, akaambia sasa ngoja niweke huko. Kaweka juu kule. Na nilikwambia nirudini hapa pamoja na watazamaji kwamba kwa namna ambapo Afrika Lioni wanacheza na forward line ya Yanga yote wote wanaweza kufunga. Kwa hiyo watakuwa waongeze umakini. Wakajikuta wamebaki na kuwamaki watu wachache, wakamwacha Kaseke. Kaseke mfungaji, Msuva mfungaji, Tambo mfungaji, Ngoma mfungaji. Nonga. Kataa bado anajaribu kucheza tena. Paul Nonga anajaza na mimina kule hatari katika lango la mbao kule, bado anacheza anaondoshwa. Peleka bao, goal! Abdallah Seseme anaandika bao la kwanza kwa upande wa timu ya Mwadui. Mpira wa adhabu leo unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Toto. Anakwenda kupiga, yuko pale Haruna Shamte. Haruna Shamte mlinzi wa kulia wa timu ya Mbeya City. Huyu Haruna Shamte alikuwa mchezaji wa Toto, kijana hapa Mwanza. Wamwangalia sasa, mtu anajua sana kucheza faul ndogo ndogo zina Toto, anamfahamu. Sasa haya ni makosa haya wanatumia Toto. Hiki kitu nilikuongea mtangazaji, unaporuhusu watu wacheze ndani ya itini yako huwa kuna madhara. Hiki kitu nakifahamu, nilikiongea madhara yake umeona, ndugu mtangazaji. Hebu angalia namna hali halisi ilivyokuwa. Ulimbabatiza mlinzi mmoja wa timu ya Toto Africans na unakwenda kwenye nyavu ya Mbeya City moja, Toto Africans hawajapata kitu. Wewe kwa kisadi kipanga. Kipanga nige leo nataka kipanga. Weka mpira kwa namna gani? Green! Green! Kole wa mpira katika lango la timu ya Simba. Sasa unawekwa kule kwa Kemavugo. Weka mpira ule mbele ya lango kule. Mwenye kazi moto. Kazi moto! Cheza mpira ule, lakini wanashindwa namna ya ku. Cheza pera mavuo. Weka mpira katika lango la timu ya Simba, lakini unakuwa na hisi mno kwa Lisa Takbani. Na kwa dakika hizi tumeshuhudia timu zote mbili zikicheza kwa kiwango kizuri kweli kweli. Kimbilia Mavugo kuisha utea. Anaondoa Haji mwenye Mgwali. Anagusa kwa mara kwanza Yusuf Mhilu. Haya. Chuma Mahadhi, Tambwe nakataliwa. Tambwe rejesha nyuma, Mahadhi tena. Mahadhi. Yusuf Mhilu. Mahadhi! Akionekana na furaha kubwa kabisa kocha wa timu ya Yanga Hasi Banda Pruin, mashabiki wakishangilia. Ni moja kati ya magoli ambayo unasema naam, hapo unaangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mchezo wake wa kwanza katika ligi kuu Tanzania bara akiwa amevalia jezi za kijani na anaiandikia goli kwenda kucheza na mwenzie Simon Epigodi Msuva. Kumbuka alibadilishana hawa, na aliyetoka alifunga, aliyeingia amefunga. Licha macho naweza ukasema aliwekewa akatandika moja. Rostand ukashindwa kujua anakwenda wapi, na kuandika goli la tatu kwa upande wa Dar es Salaam Young African. Na sasa ni dhahiri bin shahiri, wameondoka na pointi tatu muhimu.